Baba akiongea. Raila Odinga akiongea. Kitu baba ametuambia tufanye, tunafanya. Hata sasa hivi baba tuambia kuja Karanda. Omosh, tueni nguo mtembee Uchi. Tunatembea, naongea 1 hour. Tunatembea. Huyu ndio kiongozi mwenye tunajua. Mwenye amekoma akili. On Monday, madaktari wanaenda maandamano. Walimu wanaenda maandamano. After all, sisi wote tuungane pamoja, tuende maandamano. Baka wabunge wajalipwa, ma MCS wajalipwa. Na mimi nilimwambia William Samoei Ruto, kama una pesa, mimi kama Omosh, nitachukua vijana, tujakuja kwako Sugoi, tuchukue kuku zote na mayai, tuende tuuze, kila mtu walipwe. Juzi alikuwa anaongea akipiga kifua. Ati watu watalipwa, watu watalipwa. Hadi sasa watu hajalipwa. Na ndio maana William Samoei anakonda. Akona Ruto alali usiku. Alali usiku. Na sasa anakonda, Gasagwa ananona. Hakuna kitu Gasagwa anafikiria. Kitu anafikiria kwa akili yake ataongea sasa aenda tu si Raila mrudinga saa ngapi. Hiyo ndio kitu anafikiria kwa akili yake. William Samoei anafikiria nitatoa pesa wapi kulipa wafanyikazi. Baka mapolisi na hondi wataenda maandamano. Bado. Na Ruto mimi nakwambia free. Upende usipende. Unafungua server. Utafungua server. Jutii tunajua mwenye fae kwa president ya hii Kenya. Ni Raila Odinga. Mwenye amekoma akili. Sahi Raila angekuwa president ya hii Kenya. Sahi Raila angekuwa president ya hii Kenya. Sahi unga ingekuwa six bob. Serikali ya Raila Odinga. Silingi sita. Hiyo ni ukweli ya Mungu. Hiyo ni silingi sita. Unga ingekuwa silingi sita. Serikali ya Raila Amolo Odinga. Kufanya na kutenda. Sio serikali ya Kenya Kwanza. Juzi walichagua. Watu saba. Sisi pia tumechagua watu saba. Na sisi kusema tu kweli, wenye Raila Odinga alichagua, hata nyinyi mnawajua. Mtu kama Oledama like mwenye amejaza. Na kuna rungu ya Masai, mwenye yenye alipiga nao kipara ya Chibukati, bado kuna baka sahi. Tuko na Edwin Sifuna. Mwenye amejaza. Tuko na babu mwenye anaenda training ya ngumi kila siku. Na sasa watu saba yenye William Samoei Ruto alichagua. Hata yeye anajua tu mwenye nilichagua hakuna penye anaenda. Juu mimi naona mwenye kuna nguvu kidogo ni huyo anaitwa nani? Simu yangu inalia. Mwenye anaitwa Boni Alwale. Na Boni Alwale tutapea babu wewe ampige head moja. Apatikana Western. Oledamo Lekina. Achukua watu wote. Na sasa unajua Sifuna bado ana kazi kitu anafanya. Bado ana ni backup. Imefika wakati atuogopi tiaga na tuogopi kifo. Tunajua siku moja tutakufa. Hata William Samoei Ruto penye yako. Kibaki alikufa. Na kwanza mwenye alikufa kifo mbaku sida kila mtu hii Kenya. Ni Mwai Kibaki. Moya akakufa. Sembusu William Samoei Ruto. Na mimi na hii nasema leo free. William Samoei Ruto utakufa mbele ya Raila Amolo Odinga. Utakufa na wache Raila. Gasagwa utakufa wache Raila Amolo Odinga. Naongea 1 hour. Utakufa wache Raila Amolo Odinga. Nikimalizia. On Monday. Wa nini? Madaktari wanaenda maandamano. So sisi kama watu wa Azimio tutaambia venye tunafanyaga maandamano yetu. Tutaambia venye maandamano huwa ufanywa. On Sunday this week baba ameita meeting Kamkunji na Kamkunji iko karibu na State House. So William Samoei Ruto leta tear gas mingi. Leta baka zile za red yenye leta mingi. Juu tukitoka Kamkunji tunaenda State House. Direct.
Baba tu